called an offer. Ubao huu umetumika kwa miaka na mikaka kama njia pekee ya wakulima wa soko la Chwele kunadi mazao yao. Awali wakulima kutoka mlima Elgon na maeneo mengine walikuwa kisafiri kila siku kuchapisha bei ya mazao yao alfajiri. Wanunuzi nao walikuwa kifika hapa na kusoma kabla ya kuanza mjadala wa mapendekezo ya bei zao. Huu ubao utaweza tu kushuhudiwa na watu ambao wanasafiri wakuje mahali hapa. Lakini kwa kuwa wakulima wengi hawawezi kufika hapa sokoni kuchapisha wanachouza na bei, iliwabidi kuwazia jinsi teknolojia ingewafaa. Na hiyo application ambayo inaitwa Sokolima inafanya kazi kama huu ubao ambao uko nyuma yangu. Zile bidhaa ambazo zimeandikwa hapa tunaweka kwenye mtandao. Sokolima ni programu ya kuuza na kununua bidhaa za kilimo. Wakulima pamoja na wanunuzi hujisajili bila malipo na kuorodhesha bidhaa mbalimbali. Na wale wanunuzi pia wanaweza angalia waone hawa wauzaji wanauza bidhaa gani. Pia mkulima huhitajika kuweka picha ya mazao yake au mifugo bila ya kwenda sokoni, na mnunuzi akipendezwa hubonyeza tu kitufe na kuunganishwa na muuzaji kokote aliko. Mnunuzi kabla aje kununua atakuwa ameona unauza kifaa chako pesa ngapi, kwa sababu utakuwa umekipiga picha na umeweka kwa mtandao. Na anapoona hizo bidhaa kwa mtandao, anaona na price, anaona jina lako, anapata namba yako hapo, anakupigia simu na wanakuja kununua vitu zako ama wanafanya order unawapelekea. Programu hii inaendelea kuboreshwa ili kuwapa wakulima uwezo wa kununua pembejeo moja kwa moja. Itawapea market information na pia itawapea marketing information. Na muhimu zaidi likiwa ni kuwa wameweza kuokolewa dhidi ya madalali ambao wamekuwa wakiwapunja. Tunao watu tunakuwa tunaita brokers. Sasa wakija wana broke, alafu wakibroke hao wanaenda kuuza bei mzuri kulika hata mkulima mwenyewe mwenye amefuga. Teknolojia imeleta mwamko mpya katika sekta ya kilimo. Hata hapa vijijini katika eneo la Chwele, kutumia simu yako ya rununu unaweza ukauza mazao yako pamoja na mnunuzi kununua bila ya kukutana wala ya kujuana, ila kupitia simu ya mkono. Willy Lusige, KTN News, eneo la Chwele, kaunti ya Bungoma.